Nenda ni pale. Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama spika wa bunge na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, kanuni za bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa vyovyote vile sitatoa siri za bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.